What's up, YouTube? My name is Evan Postetti, and this is what African boys do every day, like every morning. So yeah, let me show you. First thing first ni kukata napier grass. Ndoyo mimi nakata hapo mbio mbio nikiimba imba. So yes, it is recommended that unakata napier grass in the morning so that ndo isikusumbue, especially when you have allergies. Yes, mimi hapo nimemaliza. Sasa wacha tuchukulie ng'ombe nyasi. Normally tunatumia gunia kubeba and whatever. Yes. Na hii ilikuwa masubuhi asubuhi, so tunapatia ng'ombe, unaikatakatia ndo isikue na west mbio mbio. Yes, that is our work, that's what we normally do. Yes. Ndio mimi sasa naekea vizuri juu huwa inakanyaga kanyaga na zitaenda west mingi. But again, Africa is very green and beautiful. Kiona hapo, it's very green. That's our village. Kula lang, kula lang.